mtakatifu wa watakatifu, Mungu muumba wa mbingu na dunia. Vingine vinaonekana kwa macho yetu na haya Bwana. Wote wanapewa neema. Papa, nini ni papa? Papa, kwako ni wapi? Jambwale! Nifuja! Papa! Papa! Papa, kwa mnisi! Oui, papa, je suis tout gay.
Je travaille moi-même. I prefer. C'est ça. C'est ça. Vous allez savoir. Je veux trop. My hand is Kalaga, habuna limonese kucheza na kinga pana, sasa angalia vile mimi natetu. Kinga kama balisha kwa hivi, safari. Kule natoka, takwenda kufika sagani. What did?
Toto mzuri panasema homba utapewa futa futa utapata. Eh, mbako yetu. Papa, imagine Nangaria when I come up in the Mira, Mirazo Fungula consulate. Hey, it's a great papa. Village of Pier, then Naguna Maya Bish, Shipa Pata, my Paca Vula in the Nyes, I want to take a Mangungulu. Jaguel, in my ear. Ha, papa. The Maya went to Macaba to go. And dear papa, Papa, you need a lot of my Zuri Sal. I'm getting up with a Malaya men of Pawigunu. We know another one to be young. Mana choka sana papa, mnaonekana sana mbusha uchoka sana. Inafai kulima. Kulima? Kulima, mina limaka mashuma, tomate, nini. Hata nipaka mtoto habuna jedo. Zobe kuna cheza na kinga. Ya kweli? Eh papa. Hapa ya unye jine ya kukuna? Sisashi papa. Sisashi. Nyumba ya shipu kupogelea bakeni ni nyumba ya kufu. Kama unafika tukuli minekalaka kunani, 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 sakundundu. Wanaulize hii mkinia sakundundu na ulize sima. Haluka nani masilipa mtoto wakatanga fumbu kamfumbio mzinge ni nani? Pata kuwanyesha. Nita kwa kumbio miagari ya papa. Eh, kama tena mana kwanisha pe. Niku na mamuhuwa, matomate, mananasi. Amina kurea mamuhuwa. Mananasi. Papa uteletea kwa iturika muna kwa mananasi. Nanasi kwa mlefu ya mingi. Merci sana. Wapo. Unaikala unaikala ta baba yako na mama yako kama na wale wala mkia. Mzuri. Wanasema alipita tu pale. Fumba kamfumbia mjini. Mimi. Jambo baba. Jambo sana baba. Bwana tutaonana. Mzuri. Mwenye pango. Eh? Ngamu hapo pale kwa pale. Papa. Yes. Papa. Alikuwa kuomba maya. Eh. Ah, sebro kwa. Mimi nakufundisha kila siku. Mimi nasema Ama mtu. Eh. Zanti. Ah, wa bengewe mwanangu. Hapa mimi namwangalia hapa. Ni chini anasema wodi ana. Sasa. Hapana watoto pengine wote analia wili, yani surprise. Wala. Wala. Eh, pale ni pete pa pale. Eh. Mimi nasema pengine ni baba. Joile niko nafukuzia juu ya. Wow, damn. Mimi sio mwenye mpango. Hai kumzuri kufanya. Sasa mbona watafanya? Wewe sema njine yeye. Njine yangu ni mashilipa mtoto akatanga fumbu kamfumbia mjinga muhelevu hata itampa mwenyewe. Sifuruko. Mwenye kamwevu. Bale baba leo. Blessings. Uli kuyaka kulipungasi siku moja. Ah, jamii ni wana wana. Na mkubwa yangu kulipungasi. Kwa nini mfoya ulipita kwa wafata nini mpango wako? Ha, nilipita tu siku hiyo asema wewe ndio mwenye pango. Tu niliona mtu mwe. Hebu nafanya mbugevie sawa. Sasa anasema ha ha. Wewe ni mjeda wa limaka. Na ipata ni maya kunywa. Sasa wewe ni mfilm na kufundisha. Ndio baba. Unapasa kwa ni bantu wa Mungu. Pia. Haliza kunipa kopo mimi na malisha. Alifuata mai. Mai ye. Umuve babako. Mai. Baba mimi sio mera. Sema umupe mai. Sema kwa mtu kama anaomba mai. Kuta mwile mai. Juu ya nini. Eh, juu na ulisha kunya. Mie pale mie nao kulubomba. Mine fikaka mina se. Jambwe. Bote jambu sale. Mwipe mai. Baya se ya kuzi. Miruza. Eh, mili. Wale sema njini. Wewe ni jina yako siku yomba. Kamwevu. Ah, wafago sana. Kamwe ya sakapa sovaj. Njoshi. Na mine kalaka sulari. Muntu ataka mwe nseme na sulaka sana mjeni. Kani sori toki yako mkeni gani. Kani toki yako sabunduni. Sepuruka. Kasa kamwe na kui. Eh. Unafika hapa. Eh. Unase nenge kwa kamwevu. Ah.
unafika unaingia mpango unayomba maya mambo nzuri ni pita pale unasema pas unaingia kisha ausema siku yuwa sema wewe ndio mwenye nyumba unaingia chini kwa kutafuta nini nime kutafuta maji sipri kwa tusaiti umupe maji papa tusaiti minasa mine garao mbaya papa sirisa mai umupe si mine kunywa mai mine loya papa mine kunywa makopo unaanza kunywa mine usaga makure zide zo di Come at his ajuda, come at Tarukupi, Papanga, eh? I remember you have coffee. Nasia, young, eh? Well, Nasia Lumba Lumba Joe to call. My foot to tell Lumba, my foot, my foot, my foot, the Picasso moved mum. Mina, me, I'm going to pick up in a Pisaga son. Safari, I find that you are going to be a little bit of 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 a Abana, una wana mimi cheze ya kupambana kwa maungu na ungo paka sana. Unasema nimegalaga watu. Mimi nimegalaga msagundungu. Sasa, sasa. Wewe kama kasona unakuwa na bilashi. Abana, bilashi joto hapa sasa ndio inatoka ya chiloko sawa joba ilifanya mchiputu. Sasa, biruru. Biruru bilisha kuyisa tulibamba mapopa tunalulia tunabamba mashapo. Wewe wote. Mimi na vikujia. Takuleta. Sasa kama nimepata ukuli. Lakini pa kuingia mpango unanipata. Siku kujua sema wewe ndio mwenye nyumba. Kama nalijua hivi pasi kwa mtu. Kama pale ulingarifata. Mai. Sasa acha mpe mwa. Hapana, hapana, sita kunywa tena. Mimi nafika naka sita kunywa tena mtu. Papa. Sasa hivi angalia. Mpe mwa. Wewe unapita kuta mai ana. Kwa hii mina kusunga. Kisa, hati kukunga. Hii mina kunya juwa ya mwishu. Nusu wangeze te. Kuni. Nimisa. Sarisa kunya. Wee mnawaza kutashinga mwishu. Dido ya maisa. Misa katali. Mili yaweza kusunga. Sasa, acha unone. Misa katali. Mwile mii. Ia kubambana ishipendagi mishu. Wewe sema zile nani? Niko nani majiripa fumbo kamfumbia mjinga. Kisa mimi nikalaka sulari sana. Ndio mimi na sulaka nyingine. Kama mimi nafika pa mwisho kata. Mimi nasoka fela stare yote mimi akoni. Chon. Unifata mune. Mimi nilipita pale siku ya sema ni wewe nilifata mali. Sasa sasa mpe. Hapana, hii sasa kama nafuta baba. Mtoto hapana tena mpate. Kwenda nyete. Mai nye inakuwa sawa ya lawa. Eh, papa. Mai nye. Papa. Ai. Kama unanifuata utaniona mbaya. Tuseni mnanguka. Kama hapo hivi hapo. Wewe sir. Boka. Papa. Tunasema kwa kitu. Yako hapo kiko. Wewe sasa hivi ni sio mama unaelewa sawa. Hii unaleta mama. Wewe. Hali toka. Mafu. Toka hii. Mimi nitakupiga. Toka hii nje ni mtasi. Toka hii nje ni ufanye no violence. Kuya. Eh? Boka hii. Angali, kama na fuji panela. Kesho kuya. Na kufana nyopio lasi wewe. Kesho kuya. Na kufana nyopio. Kesho. Sisi. Baba. Mimi sema nini na mai? Alenda baba. Mai. Uri kaburi ya mai. Unasema nini? Uri kaburi ya mai. Zi. In my bedroom possessive. Baba. Nani? Eh. Eh, cosa sono preveia? Aka mama baba sasa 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 nani eh wanta wase asema baba arifata arifata mai mai kuni ah this is kuni kuni ma kuni peta de sema mie mbele ni baba kuti atali te kuni kuni te ta kwa tsani Jim, man, that a mission. Mira, damn it, sorry. What the suffering carcass? To say, how do you find me? We don't find him.
dit. Je dois d'abord passer par les urgences. Je laisse un peu de consignes. Et après, je vais te rejoindre à la maison. Non, chérie, je ne te mens pas. Bengene apenda tu kusone bantu pakai. Peti, putamu, cijawi. C'est moi, papa. Apa nak nita papa Peti? Siapa yang papa? Pakai filter tak? Cakup nanyu ia marci Peti. Ah, ça fait peut-être un mois ça sans jomina kuya homo pour le stage un peu, je vais faire médecine. Non, bah encadrer bah. Jamais non, le petit ma français là. Ouais, on a la tuba grand frère, hein. On a essayé quoi tout la tonalité moi bien, hein. Si ba grand frère wa kuna kumbuka mi. Na kumbuka vie. Blanche Neige. Ah, mais comment? Papa Blanche Neige. Hein, jo, pas on a échangé on a quoi pour faire stage. Ah, mais on a quoi faire stage, il y a moins chose. Donc ni training. Ah, tu sais pas déjà, mais on va tout donc on va le kwisha. Kwisha misa kwisha. Ni training na galaka ni juste ka unesha masomo pour que ujabitue bien. C'est ça. Kwanza kopere. Donc pas déjà au docteur. Ah, ni au docteur. Mais comment? Mais petit, tu as il est mambo tranza kusema. Comme on anza boulot petit, unakumbuka kuna bavie. Papa mita. Sina na nakomea. Petit acha mbele mambo ya papa. Ile ni kunyia marché. Ni mambo hapa unesha kwanza kali. Ni mambo ya kwa vie okay na wewe bota ile yako yeu una kunywa mimi na mwanga chini ba mijimu bana beba peti pemba yako sinjo hivi vinaka peti ah nani usiako tumwa peti papa sina kingo hapa buta macha bongo acha bongo ile njofu peti orisha kwanza kashi na mita tu ali vie blanche neige twende unanipiga bota ah papa manika moya tu moya peti ni sina kingo papa bon. Ok, on est pas à 1000 francs. Mais on est à 200. C'est un peu un job de la machine. Mais on est. Il veut me la penda, il veut me la penda, il veut me la penda, petit. Normalement, à Ouest, il y a déjà boule. Il est un job faux. Ça, ça, ouais, il est un peu calculé. Tu fais. J'ai eu la tour par manique, on nous a bouteille, moi, à boule. C'est un lombard, il dit. Je devais passer d'abord par les urgences. Ah, la petite, il est un job faux. Comment on est dans le coup de l'urgence? Nanti janda tu, aku huku tahu tapa fuat doktor sekarang tu aku lekai lekai. Ini teknik ni mana aku papeti. Okey papa tende kau. Tende ya. Betul. Macam mana? Mana? Mina aku pernah kesan. Tapi aku tahu tu palu di baka mahembe. Ah. Wah. Tete landroa mi mina shindo frequente mosana je. Peti aja mama mama France. Mana? Doktor, mana pas parah bapa peple ba. On coupe par-ci, par-là, on a fait quoi, on a bouché, hein? On a pas de couleur à ma foi, je vois du petit. Mais non, ma putain, ma nini, ma mais comment? Il faut que je vienne au bar. Il faut que je vienne dans mon choup. Quand je vienne dans mon choup, petit. Sauvegarder, pas qu'à faire les pires, paf, dix, prac. On a perdu la hôpital. Je vis, petit. Ni, ou à l'hôpital, ou l'idi. Ni dans l'idi. Hein, tu vois, moi, n'est pas. Petit, on est arrivé, on a pris tout le bois, on a un petit problème, il est là. En tout cas, papa, il est... Après, on est à papa, petit. On a eu un marché, mais on connaît ce malanga. Tellement, mais ça, vous avez là, il est à papa. Papa, papa, on est bien dit, hein. Tant de tout, on est bon, on est loin. One. Alors, on a un problème, papa. Ok. Hein, petit, courage, on est ma cage, mais les peignards, c'est comment? Non, un peu pas. L'idée, j'ai obtenu les habits. Tu sais,
Bien, bon, papa. Bien, bon. Allez, comment? Bonjour. Bonjour. J'ai rien à te mettre comme. Je me servir une. Papa. Oui. Je me souviens de la loi. Ok, ok. Petit, il est calme, petit. Hein? Hein, c'est Dieu. Ah, petit. Si, il va blanche, ni est une jeune fille de la langue. Hein? Donc, comme on a un pic à bouton, si on a un ami, il y a un petit choupan, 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 choupan. Bref. Ça m'a mis sur le coup, il y a un problème. Ah, le petit piment, t'as dit qu'il y a goût. Oh là là. Bon. On est à l'ombre. Amen à l'ombre. Ok, ok. Oh là là. Oui. Petit, bien ma téléphone. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu Ah bon? Où est-ce que tu as marché? Hey. Oh, le ouais. Assez-vous. Il y a un goût. Mais comment? Petit village ou bien? On a un kumusha ko sana wakati mwanza mani. Afi mranzo tu akadre bien. Comment? Pas de muribaga maen. Ah, ni mambo mwanza mani. C'est déjà devenu médecin. On a vexé ma vie. Médecin, mais on arrive, arrive quand même. Ni ma histoire. Acha papa, acha papa. Aïe, pas oublié, petit. Papa, acha, acha, papa. Ah, mais petit, on a une. Sasa papa, on a une kunyaka sana. Oh, petit! Oui, au bord! Nikuna mukunya ti! Attaque à ma mina koufola, c'est. Où le vieux? Allez, c'est marre, c'est mon mangue qu'on a kilo comme chandu. Ça, c'est vrai, papa, papa. Abandonne, papa, petit. Vieux, où est-ce qu'on est ta vie? Papa. Papa, papa, on a nu à marcher. Oh! Mais comment? Ah, papa, peuple, petit. On a tout le monde à faire. Comme on a mis ta vie, donc il y a qui n'a chouka. Ah, je peux nous amener ça. Ah, tu m'as serré, oui. Voilà ma papa, il y a un chima. Mais comment? Pédi, ah, mais courage, courage. Je ne suis pas. Pourquoi ça, mon ami, mon médecine, nani? Ah, souvent, mon état médecine, mais normalement, il médecine tout court. Ah, bon. Petit, où est-ce que tu as fait, petit? En tout cas, papa, je ne suis pas à l'aise dans cet endroit. Hein? C'est vrai. Enfin, à quoi à l'aise? Je m'excuse, on vient de m'appeler. Ok. Allô? Mais pas ma téléphone, mais pas ma faute. Oui. Il y a un cas. Est-ce qu'elle a nécessité. Quoi? Problème de. Non, si c'est tellement urgent, tu m'attends, je viens dans peu de minutes. L'ambulance est là? Ok, sans problème. Papa. Viens. Mais je suis un peu plus de temps. Quand même, nous allons dire. Nous allons dire. Ok, petit, je suis un peu plus de temps. Sans problème. Sans problème. Ok, petit, d'accord. Mais le docteur, comment est-ce que bien? Mais on n'a pas docteur, pas fou, pif, il n'y a pas bien. Tu vois, comment est-ce qu'on a coopéré en panda pas qui tchèque, on a un tombe. Allô, comment tu Baba Lemba, c'est Magawang. Où est-ce que tu as dit? Acha. Boyo. Karibu. Karibu. Aïe. Karibu, karibu. Oui, on garde la biseau, il paraît comme Kumukini. Oh, il est comme Kumukini, toi, il toca. Il faut que changer. Bon, non, non, c'est chiant, papa. C'est le terrain, hein? Donc on a fait un mouvement. On a dit que c'était la vérité. À ta part, on a dit que c'était la pomme de Mchikunji. Ah, tu es un chien. On a dit que c'était la vérité. J'ai allé. Mais j'ai allé. Eh, jambo ça. Je vais tout passer. C'est ma fille. Jambo ça. Jambo ça. Petit gumma. Mais on a dit. Oui, petit m'toto wa benio. Si. Si ça, tu m'as dit que tu es un chien. Ah, non,
C'est ça. Qui est-ce que musique? Oh oh. Toi, tu as vu que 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 tu Docteur, il est bourré de tout faire. Il n'y a pas de pauvre. Je m'en ai tout. Eh, pas de pomme à ma carrière. Je ne sais pas. On a vu la moisaga. Comme ma liqueur, toi, t'as sa peu pour la musique. Ah, comme un nuit, je sais pas. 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 Même dans le cas de Tiki Taka. Tiki Taka. On a laissé tout le peuple à Bantu. Papa, il y a quoi? Oui, petit, pas de problème. C'est ma gabarie, monsieur. Oh, très bien. Abarie, un homme, l'eau, vile, la tempérance, la baka, ma samjinga, la ou maman, mon guin, n'a n'y eu. Christé. C'est ça, c'est ça. Oh, bon, pourquoi pas qu'on fait le bonheur dans ma zambie, la banarité? Aïe, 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 aïe. Il n'a n'y eu pas de chaka, ça, n'a pas de pomme, la jalade, du gamin, la nicosse. Oh, ah, ouais, on est yang, direct. On regarde pas le moment, on va vous confier. Ah, mais ça, tu vois ça. Ok. C'est ma gali. Oh, bien. Bana kunyaka polo polo. Sisa. Eh, wewe una bamba na milomo ina bamba sawa. Ndio. Bon, unatoka wapi? Mimi nilikuwa tu mwaferi. Nilikwenda mnafuata mtu mmoja hivi nilikuwa mwaferi. Sasa mimi naangalia mimi nasema nikunywe kwa moyo ya pofu. Sisa. Unaye maana ya shimba? Eh. Ho. Shimba angalia. Bali nyonyeshaka kukusoda moyo yasema. Shimba. Si ile mambo baba aliachaga. Sim, não tem nada. Ah, já me refolei, foi. É. Ah, que S. C. I. Il. M. Mambo. B. Baba. É. Aí a chaga. Oh. Ele não manda nem a. Ah, joelho. Aí ele passa. Oh, na wazaga sana. Na kunya pofo. Sim, sim. Na kunya kunya música. Ah, le batoto ambushi le wabane hapo. Batoto ya nani? Ya ambushi. Bali ni pikaka mambo ya kuita seba batoto ya ambushi. Je. Ita batoto ya miziki. Ah, oui. Hawa ya komea gamwe. Eto, tungariki. Ah, li wangu. Li, semaga ya sasa. Nakuna ya kule antati. Mini ni unaboka sana hapa sasa ya kunywa pombe ya mkikunji. Je, ya ni? Napendaka kunywa pamama lidi, bofonge. Na kama ile saka mtu kuna voiture yetu. Mbele batiri yo bekwa. Ah bekwa. Beko. Bana nikumbucha na kala kamwe mkaka jambale du te ma vie jambale jusque la mort. Okay. Bon, hapo kuna tumika ba. Mie. Joini nani napenda kuya vipi vipi ya mtu. Unaona sasa mimi niko mafere. Niko nafanya mimi hapa niko na bilo. Mukanda ya hygiene, mukanda ya nani, taxi portage, yote niko nayo. Sisa. Makiosike manini, niko leta. Sisa shi. Peti. Emo. Leta moya. Ah, tunakumbuka zamani, unakumbuka vile ulianguka. Wewe ndio azangu leo. Nani sisa shi? Ya nani kui kui. Au ya aje ile mama. Ale. Peti. Nani. Ok, pas comme ça. Ok. Ah, ça y est, je suis aussi. Pas de problème. On a un peu de hein. On va te couper la face comme une chimie. Je me suis dit. Je me suis dit. Mais c'est quoi, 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 mais c'est quoi
Ama mna likwenye sehugu na wana uone. Chef, niya leta. Na lipisaka tisasi, niya leta. La siku angana mkwe mbebe. Misi nina kinto. Asa, ulekuwa kwenye pombe kwa kapu. Dr. Brutu Funjari nleto. Papa, utakunye mpombe ulekuwa mwakuto. Ikala tini, bukale tini. Bukale tini. Chef, mina uzaka na lipisaka. Jaladi, iko nani kosea? Dani kuzi na penda kuna na haje. La siku angana mubebe pombe la ndele mkuu mulana. Anga ewa, una familia kula kula wesa ku ewa. Simama. Balabala huko akwenda kusite manika. Unakuwa wapi? Ni kwenda pa kivi papa. Ata mwanani sikia. Eh, nesu mina kuliza wewe. Tutaona la kesho. Papa, na tayari pa mafuta. Mimi nilomba pombe. Papa, si nini pesa za mafuta? Acha, Aisha kweli. Di. Tena pika sasa masaji. Acha kweli. Acha. Mimi nenda kumtafuta daktari, eh? Tafuta daktari Bluetooth. Hapana papa, unilipe mbele makuta. Utaenda pasipo nilipa makuta. But mimi ndio nililomba mpo. Wewe si ndio nililomba na rikuni. Daktari angalieni. Ndio mimi nakataza kama mikunyo pomi na bado. Kwanza leo. Pili tuni mwache che. Bunduki. Pili bwana wewe. Na bunduki ingeke mpo. Wewe ndio kupasa ngungu na shinda kunya. Kwanza leo kama unanipata, unyache napita mbarabara. Visa vina wewe. Bali takushutula. Mbavu. Wena wani, hey hey, kumanda kuna fanya sambla, kuna pakia sayirie. Nini? Aute nilipe makuta. Mita kusayirie, mtu wakunya bila kulipa, takusayirie. Tosha chilata. Oh. Beti, tosha chilata. Masilipe wete na famiana. Tosha chilata, ikarachi. Oh. Masilipe kwa sayirie. Hapana, nuna chombe sanganda. Haina bie. Mkwetu sayirie, mkwetu. Oh, oh. Tosha. Hili nagula mpeti beba na koji. Oh, oh, oh. Hey, haja. Chisela yako ya zamani ya wia achaka. Bo, acha. Wewe ni mtu utaona kuna leo paka mumfuku ya bata. No, no. Mimi tu kwa kudip. Bora tu funjane ni kosa. Mwache. Oh, cha kama ni daktari wako wale. Pedi. Mna nyacha ile ndifitia. Twende ni kamwonesha daktari kuti. Nuko na cheza manjini ya bata. Daktari, daktari. Daktari na kuita wewe. Kuna mtakapatia. Ah. Eh, eh. Wewe unatoka serie. Wewe unalokotaka. Ini yangu. Hapana, ini yangu. Angali, ile mabange mukona futa mula kona, huko mukasho mule kala kime, kwa faisa bezu ya kupaka mule. Faisa, angali mitanga. Mbe kwa taka logo nkulu, mtu mamla kintu. Zelaka mwefa. Matata wako kicha mwefa. Lenge kwanza kule dayi. Sawa, sawa. Sima mile, sima mile. Oyo wana ifola Isaac kama unamwangalia ya kifuno. Esa mwele na gaza na ya tokelea hapa ya mamu. Tamupikaka siku moya.
on a tout mis du combat na bazago raka kaka na combat na me akona moto aranza ni chez eux. Ouais, toka pas. On a quoi na mla orne. Il na quoi bilo ya l'état il na quoi ya comme ni quoi kwangalia huko. Kama na la mega tulumbamba na mayo bonye ina kwanga atoka takupeka masasi. De. C'est quoi? Moi les gars ça que fait néop à que quoi na makelele ya que break paf pika masasi mili usola ka rocket sina na mchezo eh mais c'est que on a toka kole kama nilikuwa kule. Ouais, quand vous qu'on a fait ça kule ndani unaleta nitakwacha na sisi tunakuwa bezo ya kunywa pombe. Comme on a ce mama, on a écala. Que ce soit le monde qui est tout pemba. Eh, on a encore pas le massage. On a un monsieur qui est quoi, Bazagoukou? Oh, Bazagoukou. N'a fait qu'à coller dans le pic à l'oquette. On est sur la calorquette. On a combo. C'est les acres, moi. On a un on a un. Appelle la secure. Ouais, c'est belle et tanganaise. Oh, bah, tout à fait, papa, quand on les communications. Tout à fait, tanganaise, ça aussi. On n'a pas la tonificaka qui s'engagne. Oh, oh, oh. Oula, oula, mala, moukoula. Oula, elle croque. Elle croque en moule. Au camouet, tata. Eh, à la croque en mala, moi. Ah, bah, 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 Abana matata kuna mambo atamu ni unafaa vile ala kula hapa toto ya huko oh batoto ba huko unajua unajua kama wakati tuloka Kisangani niliacha batoto ngapi uliacha ngapi niliacha batoto tani wewe unafanana na mwili legeza na kule basa kuko kule mke wangu sozal ona bali kombana kala selin ona bali fia kale mambo ya mtoto. Kula la kwa lata mutota. Mwene legeza, bali mpikaka kumanone. Pele likuwa kala vimba. Ma, ma. Ulekuwa kala ye. Tulikuwa na ye mwene legeza kumanone. Asha kupenda bana muke. Angalea. Solizaka mwene. Apo muzika, apo muzika na mwene chona. Mwene apo muzika kalongo ya. Misi lai, eh? Ah, usi lai. Misi lai. Unaona wana ninakua. Asikali ya lalaki. Sawa, ninakua sefu yako niku hapa. Mina asema pumuzishi. Unakua sefu yako ya nani? Unakua sefu yako ya nani? Ulesha kuona kapulala kwa sefu yako ya sirija. Kwa hini? Oh, hape. Kama nilikuwekaka komande umvita. Niku komande vita vita inaiso na beba kalade yangu na kwa. Et on a fait pour la fique. Moi, ce qu'elle a, moi, elle a fait. Moi, elle a fait. Mais quoi, comme elle a commandé, on a fait. Non, elle a commandé. C'est la mienne. Il a raison qu'on voulait dire ma goumou. On t'a pris la vilingueta. On est vilingueta. C'est pas la bamba, c'est la ville, on attaque Fanny. On attaque Fanny. Nili kuni kwa askari wa vita sina askari sawa hii askari yote nazunguka zunguko inakwenda kupamba moto wa maivo bule pakoenda kupambana kupaza guku ku walikani askari hapa nalala sawa na sasa kulala ka hivi askari ni moto anakuwa kama hivi. Oh, c'est ma mère, elle est même pas mais là, elle a tout que là, quoi. Ça. Mais les années à comme. Les années à comme.
Mina fika hapa sasa kumlani kwa kazi. Susana. Hakuna mambo. Unaona mambo mengine kama inakuwa inaisaka kwa kubwa. Zusi unaona sio huko na askari niko nayo. Pakosema tufanye formation inakuwa ngumu. Sawa. Mina fika pa biro kumbe utaleta tena sangi. Okay. Anyache mitoyole ya monene ni takua kula. Benga! Regresa mwe. Tamsa! Sino! Regresa mwe. Mwana kwa batu ngapi? Kona kwa tomoto mwe shiyo kama nani. Batu ngapi na posta? Hey, utona kwa batu ba mwe. Regresa mwe. Azo we. Sobele ya sana kamwili legeze. Azowe, azowe, azowe. Apekai! Unaelewa? Sina! Begani! We, wakati kane. Sina! Begani! We, kukazi ulifata ni? Kutumika mo komenda. Asa wana tumika hapa wana tumika kazi. Sasa kama hivu. Na. Kusema mwe mwana kwa wea anafanya turi. Wea anafanya turi. Sino! Bengan! Rekesa mwe. Mtuku yako alikuwa anafanya ni? Alikuwa anachunga posto. Alikuwa anachunga posto. Wea ulimoni anachunga posto. Nile kwa kwa wesi. Msimame nero hawa kule. Msimame kwa. Mina toa kule formasua para repatia nane lipote ya kumione salamu ya, ya kutumika. Zutu na ya nane mkubwa atakuya hapa. Sawa. Sipende mambo ya sawa na mnaona mkuna niwazisa mba kisa mtasema oo oh, nane komandana kwa mtu mbaya komandana kwa mtu mbaya. Sida! Pega! Telemusa! Sida! Mkulupante! Keuka! Mkulupante! Pwe unafila kukauka namu. Regresa mwe. Soto! Kauka! Sila zanko inakua fasi kani. Sila. Sila! Benga! Regresa mwe. Azoe. Mabiso minakua batu ngapi. Askari asungumuzake sawa, simama na posisyo. Muna kuwa mtu moja na mwanamke moja. Mtu moja na mwanamke moja? No. Uya kiana alifanya ni? Kiana mkubwa mzee? Hapana, ni mtoto kidogo. Mtoto kidogo mwanamfungia maana ya nini? Aisha kutoka ndeva, haya akomea bado. Rekwe za mwili. Ule mwanamke kwa pewa kule nyuma? Tulimitia mabiso ya. Azo we. Wewe utakauka nani? Ngambo ya nani? Mbele takuliza wewe formation. Banasemea kazi namna ya kukauka. Ni yule kama wewe utamnyang'anya yeye namna ya kukauka. Sida! Benga! Leta komandama na rafiki yako. Sawa. Leta komandama na rafiki. Sida! Benga! Sawa. Kulia! Geuka! Mwendo upole moja. Mbili. Moja. Askari simama. Mkulu pande. Shota geuka. Mwili regeze. Sawa. Azo we. Sasa na wewe leta raia komandama. Leta na ya komandama. Tere msa. Sida. Sida. Bega. Shot. Nyum! Kulia! Kauka! Kulia! Kauka! Nyuma! Kauka! Shato! Kauka! Nyuma! Kauka! Mwende ya fasi moja! Mwende ya fasi moja! Moja! Mbi! Moja! Mbi! Moja! Mbi! Simema! Hey! Mbembe mnakomea sasa na fiziki inafaa fimbo kabisa. Bwana kwenda mbele kuangalia ule anakuwa kwa mabuso. Sawa. Regeza mwili. Tena msasida. Leo anakuwa. Anakwenda kuangalia mtu kwa mabuso. Sawa.
Comme Zulisan, Anna Mataka,
ananiwazisha na pesa kubwa. Anaweka na pesa kubwa tu sawa na somo moja na mzuri mzuri. Eh, na sababu pa kodi ya kumna. Ata hosha trupe mzima. Ale, kombe na ale. Pale, angalia ulitafuta kupatana naye. Kwanza, kwanza, kwanza. Mwenye lakaza anacha puvola kule. Anacha puvola kule. Kwanza. Kumabiso. Kwanza. Ni shefu wa lamu na kani. Ise mwile lakaza. Angalia. Unaona? Iye kama nakuya, kuna namna ya kutenga. Sawa. Hakuna namna. Kwa na belolo mingi. Kelele lingia ndani mpantalo. Ole, sima mida, nibintrai. Kelele anaingia ndani mpantalo. Minasa. Ina pas udi toshi bidi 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 kadaka bia kukuni. Mili toshi ile bupile. Sasa mila kelele anaingia ndani ananyumiza mbaya. Anatoka. Inakuwa kama vile mimi namuwea ndani. Sawa. Ya asika na pasha kwa supli kama ni kirulu vile mule ndani na kwa sekere. Pasha mule ndani utampika masasi kirulu. Mwede legeza tanga alingisa alingia kutafuta bato. Bato de komendema. Na hapa nilikwenda kule mimi nafika kule nasikia kivukuto na tosha coach na acha. Unaacha kupolea pole poste. Eh, hata kama mtu anakuwa unakontrole basi ni bebe. Bebe coach. Hapa na mimi naweza kuacha. Haya kama unapenda eh. Ale. Mwele legeza huyo. Atafanya mambo mule huko. Wende kamutoshe mule. Ongolea kwanza atatoka. Wanaona na kivukuto masiko hii. Eh, masiko kivukuto inapita. Kivukuto inapita. Ali, nyema! Soka! Sila! Bega! Telemcha! Sila! Rogeza mwe! Azo we! Mine tabuta bato de komandama siyone. Mine tabuta bato de komandama. Oye mwana mwana mwana. Hana mambo lake mine macha na kwenye. Kama mtu anakuwa huko mimi na macho anafanya nini? Haya kweli. Unasikia? Sawa. Eh nani wewe serza nani? Kama wewe nani? Mnapaswa kukala kutunga hapa. Mtu atamo yasingi wala mtu asitoke. Sawa. Sila, pega. Talamcha, sila. Regeza mwe. Sipenda mtu kwa kuniuzi huko niko nafanya rapore ya report. Wewe koti yako iko wapi? Ninaacha koko. Unaacha antibali. Vile tena siku nyingine hapa. Mwele regeza anazobelea sana, eh? Hei maungu ni ya... Kuingia bakia mumwele. Ah, chaye. Hakuna nipika pika fimbo yale waza aseme. Pale mili konesa aseme. Heko miaka mwana mototo yangu. Nilipika kasafu mwa munele kunini... Kuwalikale banani weka mumbamusoni. Chui ya hiba ma... Chibengu ya sana. Hale, mila pumuzika. Na pumuzika kwa kidogo na wane. Hapa nilitosa kote na sikete na balili. Sawa, sawa. Wale kama tetu ni vale, sawa. Unaona bana kupikia wewe koti. Sasa vile na mimi ni mzuri ni vale koti. Hey, ni nani yule anakuwa kule? Hey, eh wewe. Simama kule. Angalia, huko ni kuboro, huko ni boro kwa kona fasi ya kosi. Fasi ya kwa huu unafaa fieli vile. Jambo sana. Nini? Jambo baba. Jambo baba yako mimi ni baba yako. Baba. Kisonga na kuya vile. Nini? Seliza. Seliza kama vinatoka kwanza nje kidogo. Sawa. Eh bwana. Jambo mwanzo. Komanda yako ndani. Unatafuta nani? Papa. Wewe unatafuta unakuwa unatafuta. Acha. Acha, umwache. Soka yao. Kwenda ngalaba lie. Papa, uniforme étudiant, uniforme étudiant, papa. Kama uko askari unatembea na bunduki saa mie. Kama ni mwalimu na watoto wa masomo kumpembeni yako, eh. Ni nitakufamia unakuwa nani? Papa, wewe uniforme étudiant. Angalia, eh bwana. Utanisherekesha vile tutakosana mbaya, eh? Wewe unakuwa nani? Wewe uje kama kapiteni. Unasema? Pardon mon capitaine. Mon capitaine, pardon. Pardon mon capitaine.
Commandant est quoi? Commandant, commandant. Mina kwa wangaria mambo ya ule mtoto wa Ribamba na... Na kukumbuka mon kapiteni, wenzo ulikuwa na bibi. Dio. Pardon mon kapiteni. Serizaka mon kapiteni, mon kapiteni. Mele sipe mon kapiteni. Nato mwona ukumanda. Sawa, pardon mon kapiteni. Na chatisa kule umangale, ne. Kapiteni, utatulimi, eh. Je vais m'engager un peu le capitaine, le commandant. C'est ça. Mon commandant. D'accord. C'est là, Pengay. Tiens, c'est là. Regarde-moi. Mon commandant. D'accord. Je n'ai pas capitaine, moi, je n'ai pas parlé. Capitaine? Ça. Ça, c'est vraiment un capitaine, mais il te joue. C'est toujours la papette qu'on a fait, mais c'est la seule pour t'avoir battu. Ça. Et t'as capitaine à quoi? Ça. Capitaine? Alors, on le remet. C'est la bengal. Pourquoi la lettre en commandement là? Mon capitaine. C'est ça comme moi. Et le commandement là, mon lettre. Mina été capable qu'à vie à on a oisa ya kama kama to. Capitaine, on parle, on t'a mouté ça y est. Ah, ça, on a oué, on a lettre en commandement là, mais. Nani, c'est fou, un ami. Mina kwa serija wona kwa nani? Wana bunene ni bosefu. Weka mabosu. Angalia. Usiende mbali, eh? Sema mina. Usiende mbali. Utanifikisha hatari sasa kwa maungu wewe. Hapa niko na kuangalia na kumbuka Bazaguku. Au mimi sako kumaliza zamani. Unani hapa mimi kuna kwacha tu. Ni unakwacha. Usione sema mimi. Ule aliingia mbona? Chonga kaloko, ha? Niangalia kubaliele. Tabu, uzoni mwaka. Hapite. Hapite, sir. Karibu, sir. Mwaka, hapite. Zoni mwaka, tulipa na sumburia. Mwazo ulinileta huku. Mais tu me caravas, parce qu'il y a un bif, il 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 y a un bif, Monsieur Pré, moi, maman, on a ses mains. J'ai un peu de bouillard, mais papa, mon point pour moi, au cours, qui s'en a problème, il est pour la rose. Mais, on a un capitaine, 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 on a un enjoy le mon capitaine. Je m'as enjoy la voie à Mingi. Aïe, la ça, ça, si la gagne, mon appareil. Attends, le capitaine. Ni vieux pratique à terre, il faut timoye à comicabria, tu as pour faire la foule. Mon toto, moi, à Evi, ni match à mon toto, en foule. Joye comme la voie, mon capitaine. Mon épargne, ma soin à vieux. A bonne vie, les gars, papa. Mon appareil, mon capitaine. Je trouve à Mingi, la compagnie à tout. À son nom, compagnie. Je ne vais pas dire l'habilité, nous devons avoir un pelec. On a ce moment où nous sommes compagnie, car mon capitaine. Après le papa, Mimir Bambé, Mimir Bambé, c'est mon capitaine. Nous capitaine à Jescol. Jescol, je dois aller à côté de la salle à passer à ça. Mon capitaine. Après le commandant, nous capitaine à Jescol. Jescol, je ne sais ce que vous souvenez. Non, c'est gracieux, il y a ça. J'ai scolé l'équipe de football. Il y a quel panier? Il y a football. Football, on va faire un grand débat. Dis. Ça, c'est un grand débat pour qu'on parle à Simonia. Mon commandant. C'est là, Benga. Regarde-moi. Allez, il est là. C'est là. Mais la brigade capitaine, il y a football. Mais la brigade, il y a le sac capitaine, il y a football.
capitaine ya kutu bo na pike yelo sa ha to na boda to na yetaka kumepika nguvu sana lakini mbele ya sivili akona namna kumepika ni capitaine ya kutu bo we na tena sira regeza mwe ha tena bebe capitaine ya kutu bo mi commandant recitation ya ngeta kwa namna Je ne sais pas si tu es un homme.